Walai, demo kwa club anarombosa na mwawili. Wewe maji wanaume mna dance mnaangaliana kumbe kuna demo kati yake. Walai. Na nyuma. Sikizi mwanangi mademo. Side moja ina mna teta. Lakini ujude ni mkarude amedaradi polisi. Ude madara polisi. Polisi gani? Kuna demo kwa madara bazuka. Unajua bazuka? Yeah. Demo anashika risasi hivi juu ni moto risasi inapoa. Eu não sei se você está fazendo isso. Sasa alikuwa anaukilia kile liko ulimi. Si ndio anaenda salo na anashukwa kaka hili. Juu huko pia kuna shuku. Sasa ziko inahitaji fudhia ma. Hizo ziko kwa nywele. Fudhi ziko na ulimi. Eh, ndio mama sema gari kutafuta pesa kushona kutafuta demo. Unajua pesa unaweza. Kwanza siku hizo na demo anachikaza hapa demo anajegi anajegi jegi gani? Siku zetu jegi ziko mema mara ngapi? Tatu. Kwani anazingua zambia kama meno. Chini ya masikio na kwa magoti. Zote ni jegi. Wewe unamuunda kudara gani? Lakini mguu unajua demo akisimama mguu gani mademo atembea kombo sasa angalia wale miguu kombo kombo siku zetu mademo walikuwa miguu visu wazungu walikujua kwa na mademo wote na miguu kaa kisu mdema na mguu hizo akivaa socks na kata wallahi sio inamaanisha walikuwa na dunga miguu ile dunga hadi wako na panga kiatu ai mguu ni moto mguu ni moto sasa hakuna haja kuwakatia achana na hawa miguu ni kombo siku zetu mademo walikuwa miguu kisu. Lakini demo ameiva ni demo pia sauti, demo kama King Kalala, demo anazoza. Sasa hiyo ni sauti, hiyo ni friji inaungua. Kwani friji inaungua inaongeaga hivyo bro? Energy Radio.